Na ukisoma comment, over 95% ya wanayanga wanajua nilichosema ni sahihi. Mimi nitegemea kwamba viongozi wachukue yale mazuri niliyosema, wakachakate, wafanyie kazi. Kwanza kutokeza kutakutishana misuli na watu, kwani ndio tanzuia sema. Wewe ushaniambia mimi sio Yanga. Nikikaa mimi kwamba mbona mimi sio Yanga, au sio mimi sio Yanga. Nikisema utazuia au unaweza kunipiga. Haiwezekani shida. Serious kabisa. Yaani Yanga itoka kwenye focus kwa ajili tu hadi Manara kaongea. Yanga gani hiyo? Ndio nakwambia wageni wa mpira hawajui chochote. Yanga itoka kwenye focus kwa sababu hadi kaongea. Sio Yanga hiyo. Yanga ninayojua mimi. Kuda dadek. Yanga. Yanga Afrika. Yanga haiwezi kutoka kwa ajili ya maneno ya mtu. Yanga ni klabu ya wananchi. Haiwezi kutoka kwa sababu wewe umesema. Mimi nilipokuwa msemaji wa Simba, kuna mtu alikuwa anawakera Yanga kuliko mimi. Kuna mechi wale Yanga niliwapiga maneno hatari. Wale kapata goli akafunga nani namba 6? Mauya. Nje ya box. Yanga wako wanafanyia dhihaka. Mbona hakutoka kwenye mechi? Kwa maana nilisema maneno magumu. Ndio shabiki. Na mimi nina haki ya kutoa maoni. Na haki ya kutoa maoni. Na narudia, hakuna mwenye haki ya kuzuia maoni. Kwanza ni maoni yake, uzuri wake, simtukani mtu. Simdhalilishi mtu. Yaani mimi naenda kwenye point zangu. Yaani mimi siingii katika dhihaka. Yaani simfanyii mtu dhihaka, simfanyii mtu istihzai. Hasa hao wanafanya mimi dhihaka, hao ndio furahi. Na angalia juzi umetumia huyu anasema hiki, wasema hiki, nikacheka nikaangalia nasema ni maoni yao. Kama vile ambavyo wao hawana haki ya kuzuia maoni yangu, pia ni maoni yao, no matter what. Neno lako kuhusu Simba kwa katiba mpya serikali kwa kabidhi Simba, sababu tumeona Simba walikuwa kama wanavuruga wakati makundi nini, lakini juzi serikali kupitia waziri mwenye dhamana. Unajua challenge ya Simba nikisema hapa nyie mnaenda kuandika sinajibu, naombeni mweke na lile swali. Yaani wewe uweke swali. Usiweke tu majibu yangu. Ukiweka majibu yangu mara nyingi wanasema huyu kutwa kutuzungumzia mimi siwezi kuzungumza wananchi. Lakini nina haki ya kuzungumza kwa sababu ni klabu iliyoko nchini kwetu. Nimefurahi waziri kutaka ile jambo mchakato uende haraka. Na kama mwana michezo ni jambo jema. Lakini ndio challenge kubwa ya Simba. Kuna mtu aliyekuwa pale madarakani katika nafasi kubwa tu. Tofauti. Mimi kwa uzoefu wangu, sasa nimekaa hapa, nimeishi pale miaka 6-7 nadhani. Na pale ndo nilipotengeneza jina langu na nikaanza kutengeneza taasisi. Unajua mimi baadaye nikaifanya nafasi ya usemaji, sio msemaji tu. Usemaji ukawa ni institution. Yaani ile usemaji baadaye ikawa ni taasisi inayojitegemea. Nikaifanya mimi ndo nimefanya. Na ndio maana baada ya mimi press yangu ya Crown juzi, nchi nzima inazungumzia topic moja tu. Kwa sababu kuna mwanamume kasema. Kuna mwanamume kasema. Yaani pamoja na kwamba nimekaa muda mrefu sijazungumza, nimesema maneno machache tu, lakini tayari nchi nzima kila mmoja atafuta pa kutokea kwa ajili yangu mimi. Hata mimi niwaambie wenzetu, mimi nawafahamu. Uzuri mimi ujue, pengine katika level za kiuongozi ndio binadamu pekee, ukiacha makocha na wachezaji, kuhudumu katika club zote mbili pekee. Na pengine hatatokea mwingine. Sidhani. Kwa hiyo nazijua vizuri hizi clubs zote mbili. Challenge kubwa ya ndugu zangu ni kwamba wakati mwingine tunamtupia lawama Mohamed, tunamtupia lawama Suinani. Pale kuna mtu pale ndio anawaharibu. Na mabadiliko haya ya katiba ambao anakwenda kuwasimamia yatamfichua mwenyewe huyo mtu. Mohamed tunamlaumu tu. Unajua Mohamed tofauti yake na Ghalib ni moja. Ghalib sio mzungumzaji.
kidogo msemaji. Kwa ile kusema na sisi wana Yanga hapa ndio tunapata nafasi ya, lakini wote wawili mimi naonekana nao pamoja, kwa maana kuna wakati kukozana kwa maana ya kutoka Simba kwenda Yanga na Mwame, lakini jamaa very gentle na alitiwa ule maneno hivi. Maskini ya Mungu, ndio matajiri wale kila siku ajiwe. Alikuwa na mapenzi makubwa na mimi. Najua ni kama alionayo mpaka leo gani. Wewe hata utasema, wewe utazungumza, hata wasikiliza, lakini anajua mimi moyo wangu uko vipi. Anajua dhamira yangu na yani gani anajua hata rais anajua hadi ili jambo anamaanisha nini. Wanajitahidi tu kuleta lakini hawezi. Basi na Musa bahati mbaya akajazwa maskini ya Mungu akaingia katika mfumo. Ndio mimi kisita kuondoka. Babla naye akajazwa akaingia katika mfumo. Lakini sasa baadaye shoti zinazoendelea kutokea mimi sipo. Maana sasa hivi wanisingizii tena mimi sipo. Kuna shoti pale Simba. Na wasipozimaliza hizo shoti na wahakikishia mpaka 2030 kweli. Anaipigisha hizo cheche wa mtoe. Ama sivyo sio 2030, sasa hivi naongeza mpaka 2050. Wallahi nakwambia mimi najua. Mimi jamani, nyie wote mjue. Yaani haya nimehifadhi mingine. Lakini pale kuna cheche. Kuna mtu kazi yake ashika waya mnaita waya nini mambo ufundi sijui. Yes sijui nini. Hasina chani ndio hizo. Anapigisha sijui nia yake nini. Wakati mwingine hata Mangungu anapewa ni shoti tu. Sasa nikisema haya sio kwa maana maka wengine atakata kipande hiki. Unaona? Huyu Simba kwa sababu angalia na waone huruma. Sasa sione huruma kwa nini? Mpira kwani ni wadui? Usiwadui. Juzi nimesema mahali na narudia kwenu. Tunaelekea kwenye dabi. Nisaidie na mnisaidie nchi. Siku hizi kuna lugha inaitwa mahasimu wa jadi. Mmezianzisha nini waandishi? Baadhi ya kaka zenu wamezifanya sana promo. Neno hili ni baya. Mahasimu linatokana neno hasama. Hasama ni maadui. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Ukitaka kuweka nani basi waitwa wapinzani wa jadi, lakini sio maadui, sio mahasimu. Na waomba ndugu zangu wana habari msilitumie hili maneno yanaumba. Mnatengeneza generation ambayo utadhani Simba na Yanga ni maadui. Simba na Yanga ilikuwa ikifika mechi hii ya watani wa jadi, kuna raha kabla na baada ya matokeo. Unapita kwenye matawi, kwa mfano tawi la Simba la Shibama pale kuna bonge la chetezo, watu wa Simba wanatia ubani pale. Ukenda kwenye tawi la Yanga, Mwembe Yanga, watu wanatia ubani. Ilikuwa raha. Mtu wa Yanga jirani yake Simba kamfunga, anampelekea kwa mfano Ramadhani daku. Sio kufanya uchale tu, ilikuwa ni utani kweli. Mimi ndoa wazazi wangu leo nawapa hii mchukue, ambao watoto ambao wametoka juzi japiti wananielekeza. Mimi ndoa ya wazazi wangu, babu yangu alikuwa mwenyekiti wa Simba, baba yangu star wa Yanga, hakuwa mchezaji tu, sema mchezaji, alikuwa star pesa. Kwa hiyo kukawa wakati huo kwa na sare za Simba, kanga ya Simba na kanga ya Yanga. Yanga kanga yao iliandikwa Yanga Pele na Santos wageni wa Yanga. Nadhani jina kama hivyo. Yaani wanakuja hapa kupokelewa na Yanga. Pele ilikuwaje kwa timu yake Santos? Alikuwa anafanya ziara Afrika nzima. Kwa hiyo zile sare upande wa kike, kwa maana upande wa mama zangu wamevaa zile za Simba, upande wa Yanga wamevaa zile za Yanga ambazo zinahusisha na Santos. Ilikuwa raha. Sisi hatukuwa tumezaliwa wakati, lakini wanasema
ile harusi ilikuwa na msisimko wa Uyanga na Usimba. Yaani mtoto wa mwenyekiti kama vile Mangungu, na Mangungu wenyewe tatizo lake sio mwenyekiti ile sawa sawa. Sasa ni aje kwa mwenyekiti kweli? Na kaipeleka timu yake semi final kwa bingwa Afrika. Rekodi ambayo Simba wanayo ni kufika semi final ya klabu bingwa Afrika. Mwenyekiti alikuwa babu yangu mie. Sawa? Mwenyekiti wa ile klabu alikuwa babu yangu mie. Kwa hiyo zile sare zinafanya hivi. Huku Simba, huku Yanga. Ndio ilivyokuwa. Sasa nyinyi mnaanza kutema maasimu. Na ndio maana siku hizi mtu wa Yanga ukisema je, juzi nimeona nimemsema yule beki wa Simba ni nani? Rushana nimemsema sasa yule beki mbovu. Kwa mimi niogope kusema kisa nitamwamini sio Yanga. Puzi mtupu. Yaani mimi simsifu mchezaji wa Simba kisa mimi kwa maana nitaonekana na ala. Chef. Mjinga huo. Mimi sifanyi. Beki nimemwona mzuri. Alafu jina lake linafanana na aliyekuwa mke wangu. Kuna shida gani kumsifu? Mzuri wa uwanjani, tackling, kijana handsome boy, nimemsifu. Hivi kuna mtu anajua kusifia wachezaji kumzidimie nchi? Au kumsifu hata kiongozi kumzidimie nani ananiweza? Mimi nikiamua kukupamba. Hivi unajua ile Kagere kuna wakati watu walikuwa nadhani Kagere ni zaidi ya Cristiano Ronaldo. Watu walikuwa nje huko. Sasa kwani sajili kwa Barcelona? Unampanga mpaka unampeleka kwenye ile kilele cha mafanikio. Siku moja nilimzungumza yule Dickson Job. Mpaka kuna ndugu yangu kaka tukuza. Unamfanya mchezaji na ndio kazi tunayotakiwa kufanya sisi. Nilitegemea afisa habari wa klabu zote mbili wa hype image. Wawape nguvu wachezaji wao, sio kujibizana na mimi tena. Yaani sasa hivi ndio kipindi chao. Mimi nikifika mechi kama hizi naumwa. Nilipokuwa Simba nilipokuwa naumwa natangaza mechi tu. Mtu hata kama ulikuwa una hamu ya kuja unakuja. Jinsi nilivyopamba ile mechi. Kama nibizana na mtu kama Haji, mimi God katika mambo haya. God. Huwezi kupambana na God. Haya, swali la mwisho jamani, nimechoka leo Ramadhani. Nimefunga ndugu zangu. Hamjapata press na mimi siku nyingi, kwa hiyo nina hamu. Tutaandaa siku nyingine maalum kwa ajili yenu. God, tunaweza sema God. Sema God. Na ukitamka lazima umalizie God. God, tumalizia hana kwa God. Hapo kwenye God. Nani unaweza kumwachia klabu kwa sababu umetoka kwenye hicho kitendo? Nani unaweza kumpa klabu sasa anafuata? Wote wanafanya vizuri. Wote. Challenges ndogo zipo lakini wote wanafanya vizuri sana. Ahmed anafanya vizuri, Hashim anafanya vizuri. Nani yule Kamwe wote. Mimi sio mtu aina ya watu ambao wa kuponda watu wana. Hata kama mimi ni God. Lakini lazima useme hawa wanafanya vizuri. Kweli mimi ni God. Lakini hawa waliopo wanafanya vizuri na lazima tuwaunge mkono. Ahmed anafanya vizuri sana na kaja na staili yake. Uchali kidogo lakini mambo yanaenda. Huyu mwingine naye kaja na staili yake. Wote wanafanya vizuri. Wote wanafanya vizuri na nyinyi waandishi waungeni mkono. Hii mambo ya kusema baada yako anakuja nani? Mimi sio Mungu bwana. Lazima mimi kuna wakati kwa lazima niondoke. Ije generation nyingine ifanye kazi. Muhimu heshima God. Yaani kama huwezi kwa wewe, unajua, lazima uheshimu kuna kazi tumeifanya. Yaani ile unajua mimi sikuifanya, yaani kazi yangu nilifanya, sijisifu. Lakini katika hili hata nijipe maua mwenyewe, nyinyi mtanipa nikiwa kaburini. Mimi nimeigeuza nafasi ya usemaji kuwa ni taasisi. Wasemaji zamani walikuwa wachukui mipunga kwenye mabenki sio. Hii baadaye msemaji wa mpira wa Simba na Yanga, tembelea Mercedes Benz. Tembelea G-Wagon. Zamani wasemaji bodaboda tu. Kwa nini nimeifanya ile ikawa sehemu ya watu kujit. Kwa hiyo basi angalau heshima hiyo tuitengeneze. Tunajibizana God. Kwanza nadhani mmechukua tu kipande tu. Anzeni ile mwanzo wetu. Nimezungumzia wote. Na sio viongozi wa mpira tu. Hata wa siasa. Na nikasema na mimi kwa sababu ni sehemu ya viongozi, tusijione miungu watu. Challenge yetu kubwa yetu sisi, baadhi ya viongozi wetu sisi, tunadhani
narudia, kuwa kiongozi wewe ni alfa na omega. Tunadhani kwamba sisi ni malaika, tunadhani kwamba hatukosei. Sikusema, sikuwa specific kwamba fulani na fulani, wote viongozi wa club zote, viongozi wa TFF. Kwani mimi silifungiwa na viongozi wa TFF? Walinifungia ni basi ni kwa sababu hata kukosolewa, hata kuambiwa ni dhana. Hata viongozi wa kisiasa, Mama Samia kila siku anaimba huo wimbo kwamba kuwa kiongozi hakukufanya wewe kujua kila kitu. Hapa miongoni mwenu kunaweza kuwa na mtu ana maarifa makubwa kuwa diwani wa Kariakoo kuliko mimi, ndio. Kwa hiyo unapopata mawazo ambao huyapende, lazima wachukue, kwa sio kwamba na mimi uzuri wake sisemi kwa sababu ya kichochote. Yaani sina ninachohitaji, yani sihitaji mimi. Unajua mimi sihitaji tiketi ya bure ya kwenda Lindi kuangalia mechi wala kwenda Cairo kuangalia mechi. Mimi nikitaka kusafiri na kata mwenyewe, nachukua mwewe natua. Ndio, kwa mimi sina njaa yani ya kusema kwamba huyu bwana anahitaji mambo ya kiriziki, sihitaji riziki ya mtu. Alhamdulillah, napambana lima kweli. Kwa hiyo riziki ninaipata kidogo, raha zangu na mechi kushuhuda, naondoka tena, naondoka na ndege ya kukodi, genge nitamchukua. Nitakwenda kuangalia mechi ya Yanga na Simba nikiwa na jezi yangu ya Yanga, nione kuna mwananchi atakayenizuia. Na kwenda Amani Stadium. Na swali msikiti wa Amani, nikitoka hapo naingia kwenye mechi, navua kanzu yangu na hapo muone kuna na nitakuwa nimekaa kule ushabiki. Mimi sikaji huku VIP. Mnajuaga mimi nakaaga oya VIP hapo kwa Mkapa. Kwa ni mawazo lazima tukubaliane. Kama vile wao walitoa mawazo, mimi nimekubali. Ndio maana nimeuza kama sio Yanga, nitafuteni timu. Nipelekeni basi. Lakini haji wanahisi kama unawatoa kwenye reli ya Africans kuelekea kwenye mechi. Ujinga huo. Mimi kwanza ile interview haikuwa kwa ajili ya, ilikuwa ya muda mrefu sana. Wamekata tu vipande, wameanza kuvikata sasa hivi. Ni ujinga huo. Mimi naweza nikatoa kwenye reli kwa. Kwanza Yanga wanashinda. Yanga tule kwenye reli kwenye ile mechi. Yaani kweli serious kabisa Yanga itoke kwenye, yani Jobu ule itoke kwenye reli kwa sababu Haji kasema hivi. Au kocha. Wewe unaamini? Yaani Pacome aseme bwana mimi nimetoka kwenye reli kwa sababu ile hali unajue haisikani, ndio sio Pacome. Sasa mimi sikae hapo kumzungumzia mtu chef. Mimi sikae hapo kumzungumzia mtu. Ninazungumzia hivi. Ni kweli unaamini Diara atoke kwenye mreli kwa sababu Haji kasema hiki? Kweli? Unaamini? Ni watu wanatengeneza hizo story kunigombanisha.